pole. Ile pole nasema ni kwa sababu kufikia sasa kulingana zile ripoti nimeona kwa watu wa NGOs na pia kwa serikali, kuna watu karibu 30 wamepoteza maisha. Katika hiyo harakati ya kupoteza maisha na kupigwa na police brutality, tumesahau kwamba kuna wale wamevunjika miguu na mikono, na kwa bahati mbaya wengine watakuwa walemavu kwa milele. Kuna watoto ambaye mama alikuwa anaongelea, watoto bila mzazi. Kwa hivyo umeniuliza swali la kwanza ni maandamano mzuri au ni mbaya. Mimi kama kiongozi nitasema kwamba kuandamana ni haki iliyo kwenye katiba. Katiba yetu kwa kimombo tunasema our constitution is sacrosanct. Our rights are sacrosanct. They are sacred. Ni kitu special sana ambayo imepeanwa na Mungu lakini imewekwa kwa katiba. Nimesikia mheshimiwa kutoka Mbere North akisema kwamba ati anatengeneza sheria ya kuregulate maandamano. Mheshimiwa, kile kitu ambaye anasahau ni kwamba hawezi kuregulate haki. Kwa sababu haki imepeanwa na katiba, imeandikwa hapo, na kuna sababu nzuri ya vile iliandikwa hivyo. Ni kwa sababu Kenya tumetoka kwa historia ambao waandamanaji, wale watu ambao wamekuwa wakipinga vile vitu vinaendelea walikuwa na umizi wa kitambo. Jambo la pili na la muhimu, ile sababu tumefika hapa, ni kwa sababu kuna kitabu ilikuwa inaitwa Kilio cha Haki, wale walisoma setbook za kitambo. Hiyo fasihi ya nasikia inaitwa fasihi, Kilio cha Haki ni kwamba Mkenya yoyote mahali popote alipo. Na nimekuwa nikisikia kuna ile narrative inatengenezwa ati ni maandamano ya Azimio. Na mimi nataka kuambia kama uko na TV au radio, ujue hii ni maandamano ya Wakenya. Sufuria kwa kichwa vile ilianza kuvaliwa na mheshimiwa Kioni siku ya kwanza. Sasa unaona vijana mashambani wakiwa kwa shamba kwa mandizi wakiwa wamevaa sufuria. Huyo mtu anajaribu kukuambiaje ati mimi niko na njaa na sufuria yangu iko empty. Kama watu ambao wako Nairobi wanafanya biashara kama rafiki yetu hapa wanasema kwamba maisha ni ngumu. Na je, wa grandmothers wetu na wale watu ambao hawapati mshahara wa kila siku. Ndio tufike mahali ambapo tulipo kufanya maandamano. Ni vizuri tukumbuke kwamba viongozi wa chama cha Azimio walikuwa wamefanya public consultations. Walikuwa wanaenda kwa miji tofauti tofauti wanauliza watu mambo iko aje. Kitu ya kwanza ile wanasema kubwa, wanasema ni tuko na njaa. Ukienda huko kwetu Mlimani Kenya leo, hata tungeenda asubuhi na wewe Beki, utapata watoto wa shule wanazurura zurura huko kwa town. Utadhani wako kwa midterm, kumbe wamefukuzwa school fees. Sasa tukikaa tutaanza kudeal na social issues kama tusichana tudogo tumepata mimba, tutaanza kudeal na walevi kwa sababu ya kutosikiza wananchi. Mimi nitaanza kwa kusema quote nyingine ya kizungu inasema, sauti ya watu iko na nguvu kuliko sauti ya wale watu wako kwa uongozi. Ukisikia hii kilio cha haki inatoka pembe yote ya Kenya. Ukisikia inafika mahali watu wa hata watu walio na mshahara wanasema maisha imekuwa ngumu. Kiongozi yoyote ni sauti ya wananchi. Kwa hivyo yule mbunge wa Mbere North ambaye yuko hapo, yeye ni mbunge, yeye ni sauti ya watu wa Mbere North. Lakini yeye alisema ati Finance Act amekubali. Lakini tukisikiza watu wa Mbere North na watu wa Kwetu Gatundu na watu wa Madhare mahali ambayo nilizaliwa, wote wanasema 90% ya wananchi waliofanyiwa uchunguzi walisema hawataki finance bill. Kwa hivyo tumefika hapa aje nikijibu hiyo swali kwa ufupi. Kwa sababu wawakilishi wa wananchi kwenye bunge wamekuwa na kichwa ngumu. Hawasikizi sauti ya wananchi wao, na wananchi ndio wamesema we are taking our power back, kwa sababu katiba yetu ukiangalia chapter 1 inasema we the people. Kwa hivyo residual nguvu ya mtu inaanza kwa wananchi. Tukipea mheshimiwa ni ile tu kumdonitia nguvu kiasi juu sisi wote hatuwezi toshea bunge. Jambo la pili na la muhimu na ile jambo la haibu zaidi tumeona kwa hii maandamano, kwa sababu kuandamana si mbaya, ni kutesa majournalist. Ile watu wametusaidia sana kwa hii dunia ni journalist, wanapeananga hadithi zetu za kuumia, hadithi zetu. Lakini sasa ukiona watu wa polisi wanajifanya journalist kama mwingine huko Madhare alafu akachukua protesters, kesho yake journalist Beki au hata rafiki yangu Zubeida, na nimekusalimia Zubeida, atakuwa anatembea akifanya kazi yake ya reporting hivi, protesters wanampiga kwa sababu atadhani amemasquerade. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wa vijana Mount Kenya, mimi kama kiongozi wa walemavu in the whole country, mimi kama mtu, mimi kama mwananchi naweza sema serikali ya Kenya Kwanza, hiki ni kilio cha haki,
hiki kilio kimeliliwa kutoka pembe yote ya Kenya. Hata mkisema ati hii ni maandamano ya Waazimio, mtakuwa mmejidanganya, kwa sababu iwezekani kwamba Wakenya wataongea na sauti moja wakiwa wamevaa sufuria Kenya yote, mseme hii ni mambo ya Azimio. Unga ishuke, kodi ishuke, kiburi ishuke, kupiga wananchi ishuke, waheshimiwa kurepresent interest zao kuliko kurepresent za wananchi ishuke, na kutesa hata hawa wanaharakati. Inajua Betty, kuna kitu ili happen na tulikuwa na Njoki hapa. Kuna wanaharakati 37 walikuwa wameshikwa ile siku ya 77. 37. Sasa ile irony kwa hiyo mambo yote ni kwamba makosa